mheshimiwa. Nimefurahia kukuona. It's a really a big chance for me to meet you. Yeah, I'm going to do just something here. Yeah, I'm studying here. And nilikuwa nasoma pande za Kavelwa, Mwotene. Ndio. Unaitwa Kangeta huko Meru. Ninajua Kangeta. Yes. Sisi ni wakulima wa miraa. Ndio. Na tunapenda wakulima wetu wafanye kazi vizuri. Sasa ukakuja hapa Dubai. Yes, nimekuja hapa Dubai. Nafurahia ile kazi nafanya hapa Dubai kazi nzuri. Unaunda kitu? Yes, naunda kitu. Unatuma nyumbani. Natuma nyumbani. Already natengeneza kanyumba yangu pale nyumbani. Ndio. Nashukuru. Nimeshukuru sana. Yes. Hata sisi tuko area. Yes. Kama tutakaa kidogo tukitembelea nyinyi. Asante sana. Ndio iko mpya kwetu mimi kwa hapa nimetoka. Asante sana. Nashukuru. Asante. Asante sana. Endelea.